Familia marehemu Agnes Wanjiru anayedaiwa kuuawa na mwanajeshi wa Uingereza mwaka 2012 inadai haki kwa mpendwa wao, wakikashifu idara ya upelelezi nchini DCI kwa kuzembea kazini. Familia hiyo ilizungumza wakati wa kusikiza maoni ya umma kuhusu mienendo ya wanajeshi hao wakati wanapofanya mazoezi katika sehemu hiyo. Anavyoarifu mwanahabari Clement Masombo, kamati hiyo inalenga kuzuru kaunti za Laikipia, Samburu na Isiolo. Familia ya marehemu Agnes Wanjiru iliwasilisha malalamishi yao kwa kamati ya ulinzi ya bunge la taifa. Msemaji wa familia Esther Njoki anasema familia yao ingali na mshtuko kutokana na kifo cha mpendwa wao miaka 12 baadaye. Mwili wa Agnes ulipatikana kwa shimo la majitaka katika mgahawa mmoja mjini Nanyuki. Ni saa hizi tunaongelelea kuhusu komiti, tunyamaze tena mpaka kitu kingine jitokeze ndio tena hii kesi itarudi. Tunauliza ni mpaka lini, tunataka haki ya Shiro itendeke. Kando na familia ya Agnes, waathiriwa wa mkasa wa moto wa Loldaiga uliotokea mwaka 2021 na kuchoma zaidi ya ekari 50,000 za msitu wa hifadhi ya Loldaiga pia waliwasilisha malalamishi yao. Waathiriwa hao wanataka fidia kutokana na athari walizopata wakati huo. This inquiry is not about evicting the British from Laikipia. It's about a more sustainable training. It's about reflecting how this training has been for the past decades it has been in existence, and eyeing for a more sustainable training that benefits the local communities and their economies. Kwa tumeanza kuvongangania hawa kutaka kulipisha vidia vile alito vile mlisikia walikuja kurevo mama kwetu. Mabomu aliwasha wakalipuka wakadhirisha watu wakakufa hata wanyama. Wakati tumeanza kuulizia hiyo maswali, hawa wasungu wa hii mashamba wakaanza kuwaenda kuwafisha. Tunataka kuona sustainable training. Bwana chairman, there's no way in the world where a military base can be established in a conservancy. A conservancy is a very sensitive area. Hapo ni mahali ya wanyama kukaa. Kamati hiyo ikiongozwa na mbunge wa Belgut Nelson Koech ilieleza majuto yake kutokana na matatizo yanayowakumba wakazi wa eneo hilo. Ile naweza sema ile tumeipata ambayo sisi kama kamati iliweza kututikisha kidogo ni hiyo kifo ya Agnes Wanjiru. Na hata ndio ilipea msukumo zaidi kamati hii kuweza kufanya kwamba kuangalia kwa sababu Agnes Wanjiru ni mmoja, lakini inaweza kuwa ni wangapi wengine ambao ni kama Agnes Wanjiru na lakini yao haikuweza kutoka kwenye press ama haiweza kutoka nje ndio watu wengi waweze kujua. Justice ya Agnes lazima itafanyika, na sio Agnes peke yake, ni justice ya Mkenya yeyote mwingine ambaye atahujumiwa na mtu yeyote kutoka nje ya taifa la Kenya. Kamati hiyo imeanzisha zoezi la kusikiza maoni ya umma ili kubaini hali halisi ya malalamishi dhidi ya wanajeshi wa jeshi la Uingereza. Inalenga kuzuru kaunti za Laikipia, Samburu na Isiolo. Clement Masombo.